Wakenya watagharamika zaidi kupokea bidhaa hiyo pamoja na uwezekano wa bidhaa muhimu kupanda bei. Hii leo mwanahabari wetu Mevin Getembe amejumuika na baadhi ya Wakenya kupata maoni haya yao kuhusiana na bei hiyo mpya. Hizi hapa hisia zao. Wakenya watalazimika kugharimika zaidi baada ya kupanda kwa bei ya mafuta nchini. Hii ni baada ya mamlaka ya kudhibiti mafuta nchini IPRA kuongeza bei hii. Na leo hii kwenye sauti ya Wananchi tunauliza, je, itawaadhiri vipi Wakenya? Kuongezeka kwa bei ya mafuta nchini huenda ikaadhiri maisha ya Mkenya wa kawaida kwa njia moja au nyingine. Hasa sekta ya uchukuzi ikiathirika pakubwa. Mimi sasa, mimi kama comedian, wacha tu niweke hivyo. Kulingana na mimi kama comedian, nafikiria wameongeza mafuta ndio tununue hizi pikipiki za stima. So that's what mimi nafeel. Lakini inatuumiza sana sababu mafuta imepanda, lakini customer hawataka kupandisha nini bei. So at the end of the day inachoma. Ni kweli mafuta imeongezeka na si chambo rahisi sana, kwa sababu customer wale tunabeba ni wale wale tu. Si wale utakuja waambie umeongeza bei, pia wao ni mahustlers wengi. Sasa imekuwa chini sababu ukiambia customer ni wale wanalia tu. Customer kama unabeba salasa ama chwani anakuambia kuna 20 bob ama mwingine anakuambia kuna 40 bob. Ukiangalia bei ya mafuta nayo haikubali. So inakuwa ni ngumu. Bei ambayo ninayochukua naye mtu hapa mpaka from town imekuwa bei ya chini sana. Unaikuta ni 130. Badala ingestahili hata ikuwe 200, angalau maisha angalau ikuwe hata ule mtu amefikisha bei ya lita moja. Si sekta ya uchukuzi iliathirika pekee, kwani kulingana na Wakenya, sekta nyinginezo kama vile elimu na uwekezaji zinatarajiwa kuathirika sawia. Sami, kwa majina mimi ni Elisha. Mimi ni mwanafunzi. Na nile sasa hivi ile bei imepanda ya mafuta. Imetuathiri sana sisi kama wanafunzi. Kwanza sio wenye tuna commute kutoka places mbali, unaona. Ile kupanda transport kuna venye imepanda. Kwanza depending on time. Na ile kwanza sector investors. Nje investors wakiwa na country fulani, prices zimepanda sana hivi. Inawashtua. Si umesikia juzi Sululu akisema vile watu wengi wame investors wengi wamehama kutoka Kenya hadi Tanzania. Imeniathiri. Juu kutoka Kangora kitambo tulikujanga na mbao. Mimi nafanya hapa hili karibu na NHF, nafanya kazi ya usafi. Mimi ni hustler tu. Imeniathiri sana. Sasa hii jioni saa zingine tunaambiwa tunaona saa hii saa 9 lakini tunabebwa na 40. Naam, kama mnavyoona sasa hapa jijini Nairobi, petroli inauzwa kwa shilingi 211 huku diseli ikiwa ni 200. Sasa Wakenya wakitaka serikali na mamlaka husika kuingilia kati na kupunguza bei hii. Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.